Ni kwamba kilio cha kudai haki na ukweli wa mambo kilisheheni katika mazishi ya Sajini Arnold Kipyegon Kenei katika eneo la Chamasis Rongai, kaunti ya Nakuru. Familia, jamaa na marafiki wakimuomboleza Sajini Kenei kama shujaa aliyeongoza familia yake kazini kama afisa mwadilifu na hata kuwa mwenyekiti wa vijana wa rika lake. Na kama anavyoarifu Maryanne Nyambura, waombolezaji waliitaka idara ya upelelezi kuwakamata wahusika wakuu wa mauaji ya Kenei. As the rich and the due to the paradise, have missed you in my life, my whole life, my everything about it, and everything about you. Your handsome look, your deeper sense of fashion, your sense of humor, and your bittersweet stubbornness. Just wait my life, please watch over us from the other side. I love you. I promise to take care of our babies. Till we meet again, may justice prevail. Ni kilio cha Judy Chepsoi, mjane wa marehemu Sajini Kenei, akililia haki baada ya kifo kuipokonya familia yake changa baba. Akiwa mwenye umri wa miaka 33, Sajini Kipyegon Kenei alikuwa kipenzi cha wengi. Jamaa na marafiki wakimtaja mwana zake kama mcheshi, aliyebadilisha maisha ya wale aliyotangamana nao. We loved him very much and we will miss him dearly. His lifetime and dedication and self-sacrifice serve as a monument to the exemplary man he was. His humility, integrity and hard work continue to inspire those who knew him. We always remember you for the different things you were to them. But no matter what, we will always be with me. I will miss you, Dad. Rest in peace. Babake mwenda zake John Chesang akitoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa maslahi ya maafisa utawala yameangaliwa. Vile vile, mzee Chesang akiwaonya wale waliohusika na kifo cha mwanawe. Yale machozi ya uongo ibadilike kwa machozi ya kweli. Machozi yetu yatafutwa na Mwenyezi Mungu. Na machozi yetu haitaenda bure. Damu ya huyu kichana haitaenda bure. Kama ulisika kwa njia moja au nyingine, watu damu yake itakuandama. Kateni mshahara hili kidogo, msaidia maskari. Wanapita na pesa mengi. Na kule mnachisibisha mpaka matumbo na kuwa inapasuka. Siwaingilii lakini nawaambia ni kwamba sasa ukishiba kaka yako. Na wengine wanalala njaa. Kenei alizikwa nyumbani kwao Chamasis Rongai. Huku Sajini Kipyegon Kenei akipewa heshima za mwisho, familia imeshikilia kwamba maafisa wa ujasusi wahakikishe kwamba kitendawili cha kifo chake kimeteguliwa na wale washukiwa wakamatwe ili kuhakikisha kwamba haki imepatikana. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, eneo la Chamasis, kaunti ya Nakuru.